Five people have died and 18 others hospitalized in an accident in Bomet County. The incident was between a tractor and a 14-seater matatu, which crashed at Salek village along the Bomet Kiptagich Road in Bomet Central. The Bomet Central Sub-County Police Commander, that's Musa Imami, confirmed the incident as the authorities indicate that the matatu's brakes failed as it was going downhill. Kwamba hii Nissan ilikuwa imepoteza brake na ilikuwa mteremuko. Kwa hivyo ikagongana na hiyo tractor na hiyo ajali ikapatikana. Idadi ya watu ambao wamepelekwa hospitali ni karibu watu 23. Na inasemekana kwamba wengine wako na majeraha madogo madogo na wengine walipata majeraha mbaya mbaya sana.